wakapewa habari kwamba lazima waabudu miungu mingine, lakini wakasimama imara kuweza kumtetea Mungu. Wakasimama mbele ya Karneza, hawakuogopa sheria ya Mkarneza, hawakuogopa vita za Mkarneza, hawakuogopa chochote Mkarneza ataamua. Wakasema tutasimama tumtetee Mungu aonekane. Wakasimama kumtetea Mungu pasipo kujali sheria Mkarneza, pasipo kujali sheria iliyowekwa, pasipo kujali kile kitatokea. Wakasimama na Mungu. Biblia sema wakasimama kwa imani, wakashikana katika imani. Biblia inasema waliposhikana katika imani, basi wakati huo Karneza akasimama akaweka tanuru ya moto, akaweka juu ya moto akawatupa katika ile tanuru, akisema watangamia, akisema tanuru itawamaliza. Biblia inasema ikukusa nyale zao, wala ikukusa ngozi zao, wala atakome la jele yao ya kukusho, maana Mungu alikuwa pamoja na wao. I want to say in the temptation you will be, God will be in front of you. And the hardship you pass, God will be in front of you. Siku zote Mungu utangulia, lakini Mungu fuata mwanadamu aweze kufanya uamuzi. Siku zote kitu kitatokea, siku zote majaribu itatokea, siku zote vita vitatokea, lakini wakati wenye haki anakuacha uamue. Maana Mungu acha mtu a decide. When you decide the good choice, and when you decide the bad choice, and that decision you take, God is ready for your decision. But when you make a decision to start